Asante sana. Eh, asante sana. Mimi ni Songasonga. Kennedy Songasonga, Migori County, Migori constituency. Nasema hivi, kwa hizi mambo, kwa hizi vitu Ruto anataka kuhusa. Kama Ruto anaweza kuhusa hizi vitu na tupate chakula, wacha tu auze. Nani hivyo? Juu uwezi kuwa na nyumba, unaona nyumba ni ghorofa inaenda juu. Na wale wanakaa pale ndani ni wale wako na pesa. Kuna wengine hapa hata hujawahi kanyaga hata KICC. Hujawahi kanyaga, unasikia tu. Hata yani hata ukijaribu tu kuenda tu pale utagongwa. Utarawa atakupiga design nyingine hata wewe unasema tu kama hivi. Ile inaleta kifo yangu. Mimi sitawahi kanyaga hapa. Unaona? Kama Ruto atauza hizo vitu na tupee chakula. Baba Ruto atauza. Na mimi nasangana huyu Ruto sana. Huyu jamaa unaona hizi mali anaendanga. Mara anaenda TZ. Mara anaenda Germany. Mara ameenda Netherlands. Mara ameenda England. Mara Saudi Arabia. Huyu jamaa very soon. Wewe utastuka tu na ameuza Kenya. Na ni ukweli. Juu sababu gani? Kama King alikuja tu hapa tu vizuri, King alikuja tu. Akarudi. Hajamaliza hata 2 weeks, ama 1 week hajamaliza. Unasikia hili ni 1000 ngapi? 2000. Umejua hiyo ni advice alipewa. Yes. Juzi hapa Ruto ametoka Saudi Arabia, akurudi hapa. Anataka kuuza kila kitu. Unaona? Na wewe bado unakaa tu hivi, unaangalia tu. Kenya ni ngumu, mali imefika saa hii. Tukae ngumu. Usione wewe ni Mkikuyu. Usione wewe ni Mjaluo. Usione wewe ni Mkale. Usiangalie ati wewe ni Mkamba ama Mluya. Lazima tushikane. Alafu tumwambie Mr. Ruto, enough is enough. Tumechoka na wewe. Sasa hata kwa nyumba, hata kama njaa iko, baba atauza mpaka boxer. Hawezi uza. Kuna vitu zingine sasa hata kama kwenda nyumbani, hata nae nyumbani. Yeye pia aseme alikuwa Nairobi, anakumbuka naye kitu moja. Lakini sasa hii akiuza port. Auze Mwea. Auze hii airport. Wewe utabaki na nini? Na China bado wajasema hujalipa China deni yake. Na umejua hii government huwezi trust na pesa. Uwezi. Sasa yani utajua aje Ruto ameuza hiyo port na atapewa Kenya pesa ama atapeleka huko alipe deni? Nani anajua? Kama hata juzi Simbarati jana alisema tu vizuri. Hawajapewa pesa. Na Kashagwa juzi alikuwa anasema last week ati walipewa, ati alikuwa na huo governor wa Mombasa. Ati walishatoa pesa. Unaona kama vile hawa wanapiga watu. Hakuna government nimeshaona kama hii. Sijakaa kwa hii dunia sana, lakini kulingana niliona ya Kibaki. Ya Moi nilionja tu kidogo. Ya Uhuru sasa nimeona full. Hii nimeona 1 year. Hii sasa ndiye government mbaya kuliko government zote. Kusema tu kweli, unapata kama Mudavadi. Mudavadi mtu mmoja peke yake anafanya kazi ngapi? Kazi mbili. Yeye ni minister, prime minister. Na yeye ni prime minister. Na bibi yake pia wanakula naye hapa. Na unapata kama mtu wa Western baada anapigia mtu kama huyo debe, anasema ati 2032. 2032 gani hata mumezi fanyi kazi? Umejua lazima tukosee vitu vingine. Beta unipigia hata kura kama mimi. Lakini ni uwe wale wako na pesa, lakini raia wakule. At least Moi alikuwa na uwe wale wako na pesa. Walikuwa nataka kuchukua nyama yake. Na wanaijua na wanapata pata. Nyamaza kidogo. Wanaijua pata pata. Nyamaza kidogo. Nyamaza. Nyamaza niongee. Hata unafanya points ipotee bwana. Nyamaza tu. Daka moja. Sawa. Sasa nikimaliza nasema hivi. Bwana, na unaona vile tunalia kila siku hivi. Hakuna mtu alii saa hii. Unapata kama mkalia analia, mkalia kuna mahindi, atahusia nani? Mkikuyu mirasi kupale, hakuna soko. Hata sabuni na leo hakuna maji. Nani? Shida ni nini? Nyamaza. Siku ya mradi. Usiku. Nyamaza kidogo. Leta ni. Eh, unakwenda. Sasa
Uniongeze tu dakika moja nimalize niende. Nasema hivi. Nimeona baba Raila Amolo Odinga ameanza kuleta baraza. Wacha tusikane kwa hizi baraza alafu tuangalie what next. Lakini kura inakuja 2027. Kusema tu kweli. Maandiko Raila huo. 2027. Wale walikuwa nasema ati Ruto ataiba. Wewe uli wewe ulipigia nani kura? MP yako ulipigia kura. Huyo MP alikusahau. Umejua sometimes nasemanga Ruto ni mbaya. Lakini mimi sijawahi ona Ruto kwa parliament akibeba mkono yake hivi, akipitisha bill. Ana ngevu ngevu. Wewe jamaa bwana. Wewe nani? Wewe ni kusikia. Sote ni.